Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika mahamri laini sana kwa njia rahisi sana. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji, tutahitaji maji. Haya ni maji ya vuguvugu. Hapo utahitaji maji mils 250 mpaka 270. Kwa unga unatofautiana, kwa hiyo mpaka mils 300. Utahitaji hamira. Hamira hapa tumetumia kijiko kimoja cha chakula, lakini utahitaji sukari vijiko 2 vya chakula. Kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 2 vya chakula na iliki iliyosagwa kijiko kimoja cha chai au nusu kijiko cha chakula. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri, uhakikishe kila kitu kimechanganyikana vizuri, na kisha utachukua unga, utatia katika chekecheke. Unga, kiasi cha unga tulichotumia hapa ni unga nusu kilo sawa na gramu 500. Kwa hiyo utatia unga wako wa ngano na kisha utachekecha kutoa uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia. Nikukumbushe tu unaweza kutupitia katika channel zetu za Facebook na Instagram kwa. Kisha utaongeza maziwa ya unga vijiko 2 vya chakula, ila sio lazima, kama hauna sio lazima. Utaongeza la chumvi nusu kijiko cha chakula au kijiko kimoja cha chai ambacho kitakuwa size ya kati. Utachanganya kawaida vizuri, mchanganyiko wako hakikisha umechanganyikana vizuri, na kisha tutaanza kukanda. Tutakanda mpaka tupate donge ambalo ni laini kabisa. Maji tukumbuka tuliweka mils 270, lakini unaweza kuweka mils 250 au pungufu, kwa sababu unga unatofautiana katika kiwango cha upokeaji wa maji. Kwa hiyo kuna baadhi ya unga ambao wanawahi kupokea maji lakini mwingine unachelewa. Kwa hiyo maji vile vile inashauriwa uweze kuweka kidogo kutokana na unga. Hapo kisha baadaye tulipopata donge laini tumeongeza mafuta ya kupikia kijiko kimoja, na kisha tunakanda mpaka uwe laini kabisa. Utajua unga wako umekaa vizuri wakati utakapojaribu kuonyesha kama hivyo, unaona unapanda juu kwa haraka. Utafunika mpaka uhakikishe umeongezeka mara 2 yake. Nadhani unaweza kaona umevimba zaidi vizuri. Tutafanya hivyo kuondoa hewa, na kisha baada ya hapo tutachukua ubao wetu, tutaweka unga na kisha tutaweka donge letu kwenye kibao kwa ajili ya kuweza kwenda kulikatakata. Nikukumbushe tu unaweza kusaidia kukuza channel yetu kwa kusubscribe. Ni sehemu muhimu sana na ni support yenu kubwa sana. Kwa makato yangu nitakata vipisi 5, lakini unaweza kukata zaidi au pungufu kutokana na ukubwa wa mahamri yako unavyotaka. Kwa mimi nimependa vipisi 5, ndio size ambayo ningependa. Vile vile usisahau kubonyeza kikengele kama umekwisha kusubscribe ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Kwa hiyo katika ile madonge yetu nilokata nitayasokota kwa design hiyo kutengeneza balls vidogo, na kisha nitaviweka katika sehemu nilonyunyiza unga. Nitafunika tena madonge yetu kwa dakika 20, na unaona yamevimba vizuri kabisa. Na kisha naweka unga tena kiasi katika kibao changu na kuanza kusukuma kama vile nasukuma chapati. Angalizo tu ni kwamba hakikisha unga wako msukumo wako usiwe mwembamba sana kama wa chapati, lakini vile vile usiwe mnene sana kama wa mandazi. Uwe size ya kati. Mahamri ni mandazi, lakini sio mandazi kama mandazi ambayo tumezoea na nyama ndani. Mahamri sifa yake hayatakiwi kuwa na nyama sana ndani. Yanatakiwa kinyama kidogo tu, lakini vile vile asiwe matupu kabisa. Yanatakiwa yawe na nyama. Nadhani size hii unaweza kaiona. Kwa mimi nimependelea size hiyo, naona inakuwa size nzuri zaidi katika mahamri. Kwa hiyo kisha baada ya kumaliza kusukuma donge langu ninalikata katika vipisi 4. Nilisema hapo unaweza kukata vile vidonge kutokana na jinsi unavyotaka wewe. Sio lazima kuweka shape nileka mimi, unaweza kuweka duara, unaweza kuweka yoyote ile ambayo inakuvutia. Kisha baada ya hapo tutaweka katika chombo chetu kingine. Nimetumia unga, nimenyunyiza unga, na kisha nitalaza mahamri yangu. Nitafanya hivyo kwa madonge mengine yote yaliyobakia, na nitaacha unga wangu upumzike angalau kwa dakika 2 mpaka 4. Kama unavyoona unakuwa angalau tena umevimba. Utaweka mafuta yako katika moto, yasiwe moto sana ila yasiwe yamepoa sana, yawe size ya kati kama unavyoona, na kisha utadumbukiza madonge yetu. Utayaacha katika mafuta hayo mpaka uone kama yanaanza kupanda juu, kutengeneza kama vibaluni. Tafadhali usiwe unageuza kama tunavyogeuza kwenye mandazi. Hapa subiri kabisa yapande mpaka juu, na kisha ndo uyageuze kama unavyoona. Yaani likishapanda juu ndo unaligeuza. Na ukishaligeuza usilizungushe sana, liache liive upande wa chini. Utaona kama litengeneza rangi ya brownie, ndo kisha utaligeuza.
kama hivyo unavyoona. Na likianza kuiva upande mmoja wa chini, unaona kabisa na mafuta na yenyewe yametulia. Kwa hiyo utageuza, utakuta upande wa chini tayari umeiva, kisha utageuza kwa madonge yako yote. Ukitaka kupata ule mkanda wa katikati ambao unakuwa mweupe katika mahamri mengi, unatakiwa uache kabisa, usio unageuza kama mandazi. Unaacha upande mmoja ukishaiva, unageuza upande mwingine wa pili. Kwa pale mwanzo tu ukishaona yameform balloon ndio utageuza. Kwa upande ambao utageuza utaacha yaive kabisa, ndio kisha utageuza. Utapata hiyo line nyeupe kama unayaona kwenye hamri hapo unapotegua. Utaacha kisha hivyo, na upande wa pili utategua mahamri yako, utaweka katika tishu au vitambaa vya jikoni ili kuchuja mafuta, na kisha utaendelea na utaratibu huo kwa madonge mengine yaliyobaki. Kumbuka tu ukishaliweka ukaona kama limepanda juu, utageuza na upande mwingine uive. Lakini ukishageuza katika awamu hii, utaacha mpaka upande wa chini utengeneze rangi ile ya brown. Nadhani ukiangalia mahamri yetu haya hapa yanaonekana vizuri, yana muonekano mzuri, hayajaungua, ni matamu sana. Mahamri haya ni laini mno na ni rahisi sana kwa mahitaji ya kila familia. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili. Ukiangalia ndani nilisema mahamri hayawi kama mandazi, hayahitaji kuwa na nyama sana. Unaweza kaona yana nyama kiasi, sio mabaya. Unaweza kula kwa kitu chochote, kwa roast yoyote, ni mazuri sana. Hii ndio sifa ya mahamri, yanatakiwa yawe na uwazi katikati.